Blaza mimi nimekuja. Nimekuja mimi kukuambia kwamba yule mwanamke namshinda. Namshindwa kutokana na mwanamke yule sasa mimi anaamua kunipiga, anarudi amelewa ananipiga na nibutua kweli kweli. Sasa mwisho wa siku mimi atakuja kuniua. Kwa hiyo ninachokuja kukuambia kaka, mimi namshindwa mwanamke, namshindwa kulingana na magumu ambayo ananipa pale nyumbani. Kibaya zaidi, ananiletea wanaume nyumbani. Kaka, ananiletea mimi wanaume nyumbani kweli? Hapana. Hapo ndo amenizidi kabisa. Unajua wewe ulichokosea kimoja tu. Kuwa mwanamke ambaye hujui tabia yake. Hiyo ni shida na ni tatizo pia. Mimi sitaki tukumbuke au tuzungumzie makosa ambayo umeyafanya. Kwa sababu umefanya makosa kwa sababu umeoa mwanamke ambaye humjui undani wake. Lakini kikubwa cha kukushauri, kwa vile umeshaingia katika ndoa, na kubadilisha ndoa sio jambo zuri. Wewe cha kufanya hapa, jilinganishe akili na yeye. Ilinganishe akili yako na yake. Nadhani hapo utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Utapata majibu mazuri. Yaani kwamba nifanyaje? Ndugu yangu, wewe mtu mzima, ujui maana kujilinganisha akili? Linganisha akili yake na ya kwako. Ukishailinganisha, basi mimi naamini kila kitu kitakuwa poa. Wewe mwenyewe utaiona tu ndoa nyepesi. Ah, kaka yule atakiua kabisa. Yaani naona kabisa Israeli ananisogelea kabisa. Mimi nashukuru ushauri wako unanifaa. Nitaenda kufanya hivyo. Oh, mzee kule bungani. Oh, nani wewe umwa? Genge wewe, mtoto fungua hapa. Wewe ni kukambia unalalala ovyo na kuja unalalala makwako, wewe kwako. Wewe kwanza ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi tunaongea na wewe mbwa? Nyani wewe. Konokono mwenye watoto sita, mbwa wewe ulikuwa wapi? Mimi nimekuja hapa sijakukuta umekaza. Eh? Ulikuwa wapi nakuuliza? Ulikuwa wapi wewe mbwa? Na leo tena. Umeona utamwa pombe? Samboje niambi ya tondeo ote. Wewe uweze kwenda na mimi kwenye mnywaji, kwenye nani kanyweso. Wewe mnyweso uweze. Nimekuja sija kukuta nikasema huyu ngili, huyu mbwa huyu kaenda huko kwa bwana wake. Afu wewe dogo, mimi afu najua kabisa kumbe pombe ndo zinanipa nguvu.
Kumbe aze na kupaka nguvu pombe mbwa wewe. Na kuvoka mbwa. Na kuvoka. Na kuvoka. Na kupaka. Na kupaka mbwa. Kwa sababu mbwa mshenzi mbwa. Nenda uko kwa mbwa wewe. Kanga kabisa na kunywa unaleta hata matengeo unaliona mimi. Mimi nagonga. Na kuponda mbwa wewe. Usifike, rudi huko huko. Mimi hapa ukija na kumaliza na kunyonga na kuua na kutafuna moja kwa moja. Na majirani nawaambia wapulize moto kubanike mbwa wewe konokono. Kila siku ananipiga, kila siku ananipiga. Mimi nachoka, mimi mwili wangu umekuwa kama ngoma, kila siku ananipiga shemeji. Mimi lazima niende polisi, naenda kumshtaki wewe hapo. Ehe, wewe kwa nini unampiga mwenzio? Yaani unajua huyu brother niona kama amevurugwa, umeelewa? Kwa sababu kwanza afikirie siku za nyuma alikuwa anafanya nini. Umeelewa? Haya. Mimi leo nimekuja kumchapa kidogo tu. Nimemchapa kidogo tu. Anakuwa mwingi. Paka anakuja huku sijui polisi sijui nini. Lupango, lupango watu wanakaa lupango. Kibao sana yani lupango. Watu waogopi lupango. Mbona mimi sikumpeleka lupango? Mimi nilikuja nikakwambia nampeleka lupango. Sasa sikilizeni. Nyinyi msitake kuniumiza mimi kichwa. Kabisa. Yaani msiniumize kichwa na mambo mengi sana ya kufanya. Sio kusikiliza ugomvi wenu nyinyi kila siku. Wewe si ulikuwa unampiga huyu kila siku? Wewe ulikuwa unarudi unalewa, unamletea wanaume ndani, unampiga mumeo. Kila siku anakuja hapa analalamika analia. Kwani yeye alikuwa umii? Yeye hana mwili? Kweli wewe ni mke wa mtu kweli? Unatoka unaenda kulewa, unarudi na mwanaume mwingine, unaenda kuingia kwenye chumba cha mumeo. Na unampiga mumeo. Wewe umekuwa bondia? Kama mlikopo mnataka kuweka ulingo, mngisema. Sasa sikilizeni. Nyinyi. Mnatakiwa mwe mna akili na mfuate utaratibu wenu nyinyi wenyewe. Mimi sitaki kushirikishwa na huo upuuzi wenu. Wewe ukaenda kulewa, huyu awe nyuma. Wewe ukaenda kulewa, huyu awe nyuma. Kama kulewa muende mkalewe wote. Na kama kuacha, basi muache wote. Sio mmoja analewa, mmoja hajalewa. Hilo ndo tatizo. Kwa sababu huyu akirudi amilewa, anampiga mwenzake. Huyu akirudi amilewa, anampiga mwenzake. Kila siku mnaniletea kesi za kipuuzi tu. Kuna wakati sasa hivi tunatakiwa tukae tuzungumzie maisha. Sio mambo ya kijinga haya. Sijui umeelewa. Sasa iwe mwanzo na mwisho leo kuniletea hizo kesi. Kama mtaniletea kesi za ugonjwa, mmoja wenu anaumwa, hapo nitahusika. Lakini kwenye swala la kupigana pigana, sitaki kusikia. Tena mulikome hili. Wapuuzi. Tokeni kwangu.